kwamba makamu wetu mwenyekiti wa chama Zanzibar anakamatwa na polisi, anachukuliwa kutoka Kisutu, anaenda kuachwa Ununio, anapigwa miguu, anavimba, asitembee, alafu unaambiwa lalia tumbo. Manake wamepigwa miguu, manake wasiweza hata kukro, manake pale walipowekwa kukikosekana msaada wanakufa hata na njaa, ama mvua inanyesha maji yanawakuta wanakufa. Ukatili wa aina gani? Watu watasema tumtake IGP ajiuzuru. Hii sio ishu ya IGP, hii ishu ya serikali nzima, Chama cha Mapinduzi. Rais ndio amiri jeshi mkuu wa nchi. Hii damu inaomwagika iko mikononi mwake, inamuhusu. Hao watu wanaoteswa inamuhusu, na wasifikiri wako salama, wasifikiri wako salama kwa mateso wanaopatia watu. Hawako salama hata kidogo, hawawezi kuwa salama, kwa sababu hii dhambi wanaofanya, hii dhambi hii italipwa. Mungu aziakiwi, Mheshimiwa Rais, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usipovuna wewe, atavuna Abduli. Asipovuna Abduli, watavuna wajukuu zako kupitia Mchengerwa. Hii mambo gani ya ndugu zangu? Kwamba leo tuna wagonjwa viongozi wetu kwa sababu ya kwenda kwenye kesi ya mwenyekiti wetu wa chama. Watu wanakwenda kwenye kesi za majambazi, hakuna mtu anayepigwa. Watu wanakwenda kwenye kesi ambako mtu kamchoma mtu moto, hakuna mtu anayepigwa kirungu. Leo tunakwenda kwenye kesi ya kiongozi wa upinzani nchini, ambao kesi mabalozi wako pale. Mbona wakupiga virungu mabalozi? Kuna watu wametoka nje pale, kwa nini wakupiga virungu wale watu? Maana yake nini? Nyie mnatumia uoga, na hii inaendelea kwa sababu ya hofu walionao wananchi juu ya mambo haya. Pengine kuna limit hizi taarifa zikitaka kufika kwa rais zinachengeshwa. Sisi tunamwambia kwamba kuna watu wengine 4 ambao ile kundi tuambia walikuwa 13, 4 hawajulikani walipo. Mmoja tumemkuta amefariki, wengine tumewaacha hospitali wanapata rifo waende kwenye matibabu zaidi. Sisi tunamwambia rais, kuna watu wameumizwa kwa sababu walikuwa waibi, walikuwa wabaki, walikuwa wauzi madawa kulevya. Kuna watu wameumizwa na kuna maiti imepatikana kwa sababu watu walikuwa wanakuja kusikiliza kesi.